Pierde el... Safi kabisa Dominic ambaye ameonyesha kiwango kizuri cha mchezo. Pasi imepenyeza pembeni. Ose pika pasi. Mashambulizi yalianzishwa kule kutoka kwa Song Isaac, akampa pembeni kijana Ose. Akamwona anasimama vizuri kule. Alipopiga funga goli na kisigino kwa ufundi mkubwa sana. Bao sasa. Ni moja kwa moja, aggregate 3 Polisi Tanzania 1.